Maadamu amani tunayo, maadamu umoja wa kitaifa tunao, hatuna sababu kwa nini tusipate maendeleo ya haraka. Tutafanya kila litakalowezekana kuweza kutimiza ahadi zetu tulizozitoa wakati wa uchaguzi wa kuyafanya maisha ya Wazanzibari yawe bora zaidi. Na kwa hilo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huduma zote za kijamii, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji, barabara, yote tumeyatolea ahadi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah atusaidie tuweze kutimiza hayo.